Assalamu alaikum kingo kitukufu na mmoja bariki sana. Salamu ndio mbiao na malani mwisho ni kenda mwisho. Aruma hawa ya amani na usalama. Mtuzani uka deja tsari wa sili na mjimingu henda wa chini. Mabona wa zati majisa uleuza sawamu. Imabana rusi ondo na mjao kwa hiyo.
ijejao ngaho walo naka watuona leda ngaho walo hili wahutao banda na hisi isi katuhuta ubanda haukaja mali rijari mrenge harumadaho gitukufu edele daho nadali dele daho la inyamuhaju faone nele amo no manazari atibaraka jitulize ukema kini haukama mana kini mzima jakume na hime wanu wamone waine wanamche wabana harus mono wanu waja wahima wanzingi za babu mama jiebala mamba saba ahasanta na hasana tawa na jasma na jasma nesema kwa mjo ni waramu napo marahaba na mibano majapari iladi mwini uvumizi ehi wongi hono ihongi hojimba jimba mroa hangu
Thank you.
ewa ewa mamalfuka uone mwanza toto koda honi uone mwanza muhamada hamada uone toto uleona honi uone hewa heleda hoilo gaza uja ulenge kurubezima ulinike mama na swifu mama za wani imande ya lukawa mimi njani kwa programu na tuagati mtuamuziwa haya mamalfuka mwanza muhamada hamada mtoto kwa hedidi harisiwa hana kujua
vanhu aya sianeko adaza salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu watukufu wa hele jiji la irohe nana mwachapari utukufu wa hanyu neze baraka za ritanganya vanhu nande ze famibili nyitukufu nande ledaho lenya mwachu baraka lala jamani dini Mjisa ukazi kanape. Abo ngwe yeri kawjari msumu.
marahaba abo ngoye shine teme kawo rishibalo jowalo mchini munu kumtiniro he madina tilmunawa ajabu abo ngoye harima lidahu ladahambwani mbaba ya josu hali ya malize kuhanzani kumila alamina neke hata hawanzani rihuru neke hata haunugu ripariza wassalamu alaikum mabrego mamsanzani uzina nai hapo ngwe surejeza ila amana buhaji marahaba menji marahaba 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 ikana tuwa maya hasu na sisi isi idhahabu ino nyumbatani hauka ino mwandunia hau mwisoni waiwe tukuti lo meko nisikana nove hameko panove hameko shamza zahano ujodotia idhahabu ye jamwa japani haa ujodotia idhahabu mwamwele razibu cha sata iho nalea basa ujamwa japani ingele dahola dahamwani vazimano mjiwe rohe la tendelwa ni mzadze marifka unde maza mjomba la lungwani mzadze maza madahamada mwana rahamata wa shahamahamdu unde maza mjomba la hajaye mzadze ya zaye binti wa hanu mzadze kamari ya hamada wa hamada mhali wa mshangama homjiniro ukaidola okay, imuniafa inu iu hata mwendola imu ya lungwa ni mwana Fatima wa hamada Etiopi mure hauka haranga Etiopi ya jialoze tatua haja hafanya ezijisao nezijongisa nezijongisa egeye nimbeshela ni marahaba womzo mawaya na kena baraka mana Fatima wa hamadahas na banu mwajapare wa mwajapare banu arjoka ujaiho hauka banu gasina mtoke samli hamaratila habibi bisumeti lakina sirigo nilizili za emasi yehe Yendo mfanya ya da Kwa mkini Marseille Ani gena mke hashibari jo uje kangwale Hauka ilo hewa na fulojia na fuloro Unuwa na fulojia na fuloro Abu marahaba wa salamu alaikum Baraka sino kubisena Ujumwa bahe kamyezi kwale Haya mama rifuka Nchorenge wa mzonari wa wo Nuni kibu Karimbalu abu mgaru na kangwale Yewa wahanu sikahuja ni mpanguenia ya ali ni wanawashe na bana harusi ya kisabu na baje ye mzaze maza ya mjomba moda huli ya jeyako ya ali ya hanu ni mishwara ya turu ijisabu ya hile da hona da hambwani no wazaze wengigu no wazaze wengile da wile waipanga na ya mna na Fatima hamada ukaunde woyene nesha uka ukajagisa Etiopi pure haro ngeo Etiopi Jacob Tillman and Yadahoni, Lamont.
Thank you.
Eli Mabana Salam,